والله محمد من تاكوكو قد ما فيك بالا قمت اكوانسا الى تايرا ستيرن باسوكا غاري مي هبا نو ما كونيا غاتاي غاري مي ستيرن كونغو هبا او كوباني رضا اي نني اي نني بافمان تي ماشيكو كو غاري غاري غري ما هو بو كو لكن بافمان تي مسويا رضا بافمان تي كاتي مسويا اي تانكي نني نو باسوكا الى تانكي اديسل نانسا موتو هذا موتو ديونا هذا موتو اي كيتو Naona askari wamekuja na kulikuwa na tunaelezewa kulikuwa na vijana hapa wamepeleka chini kwa kuna watu na watu wanakuja unajua yeye hata mimi natupa huko nini matara hao waji wao hao wao mwaka nashika na tumina wambia wacha hili vitu wanatafuta askari na askari pia wanakuja baadaye alafu sisi tunaangusha jina hawa alafu sikini na wamekuja wasima moto inasimika hii gari kuna mzimu wako umeibiwa Nuri mambo matamalaji mafungua baada hii machukue msibu. Kuna kama kuna ngapi ya mengi. Hata sifi. Kuna peleka kwa Sirio ama? Eh? Kuna peleka kwa Sirio. Sirio kaje. Mimi kuna peleka kwa Sirio ama ni ya mwanabiashara. Sisi ni biashara, ah ni biashara labda. Watu wa kabo. Nakuja na jaji, mpigie simu nakuja jaji. Gari naijua ni ya mtaani. Kitu yenye imefanyika ni trailer yenye ilikuwa inatoka upande ya Sariga ikiteremuka. Kulingana na information nimekuwa nayo, gurudumu ikapasuka. Ikarusi control ikapata hii gari yangata sasa ya mtaani sasa. Ndio sasa vile imepiga hii pumps ya hapa Ngata Bridge zikaisukuma ndani. Ujamaa alikuwa sawa, ujamaa. Lakini dereva ako sawa. Hiyo tu hiyo kesi ya hiyo mtoto mmoja ndio tumeambiwa hiyo mtoto mmoja ndiye amekufa peke yake. Lakini watu wengine ilikuwa maina injuries. Kwa majina naitwa Titus Kogai. Hiyo ajali vile imefanyika, nilikuwa hapa na nimeshuhudia vile ilianza. Hii trela hapa hivi imetoka hapo hivi kama gurudumu la mbele linawaka moto. Alafu upande ya driver gurudumu lenyewe likabasti. Alafu ikapata trailer ya KCC. Sababu watu wenye walikuwa kwa hii matatu wangekufa wote. Wangekufa wote. Sasa hiyo trailer ya KCC ndio ilisaidia. Hiyo ndio ilisaidia. Vile ile malisia tu hiyo ikapata sasa hii matatu. Ndio watu wakapiga nduru hapa hivi, tulikuwa hapa karibu na tulishuhudia kila kitu. Sasa tukakuja na majamaa, tulikuwa tukasaidia wenye walikuwa kwa gari, tukapata wengine wa meselain, wengine walikuwa bado wanajifahamu. So tukatoa watu na hatukupata gari yenye ilisaidia watu. Watu wa pikipiki ndio walitusaidia, tukawabadisha hapo chini na watu wakapelekwa hospitali. Kwa hii situation yenye tuko naye hapa bridge, tunaomba kabisa Kenya kwa hii barabara watusaidie. Matrela zikiachiliwa kutoka huko juu pale unatokea black spot, haisaidii, imeua watu pale pale viju, imeua watu wanatokea ti black spot. Black spot ni mtu itisaidi kitu yote. Hii trela kama saizi vile imekuja hivi inaua watu hapo kwa bridge. Design Kenya inaweza tusaidia, ama design president wetu wa Kenya anaweza tusaidia, ama governor wa Nakuru Kihika atusaidie design hizi matrela zinashuka hapa, tuweze kujua vile tutasaidika hapa, because hii barabara ni moja, gari za bridge zinasimama pale, gari zote za Ngata zinasimama pale, zinasimama ipande nyingine. Kwa hivyo gari ya Ngata ikisimama pale, trela iko nyuma yake. Kwa hivyo atusaidie design, hata anaweza tuundia stage pale, ama ajaribu vile anaweza panua barabara, ama aiweke mara mbili, ama tuundie stage pale, ama iweke mara mbili, tutasaidika.
You because hii ni gari yetu ya mtaani. Hii ni gari ya home. Saizi angalia. Hii ni gari yetu ya home. Hii trailer kutoka huko juu ndio ikuje ikute gari. Hatujui, hatuelewi. Sasa kama hii barabara kama ingekuwa imetenganishwa mara mbili, ama hii barabara ingepanuliwa na yuko mara mbili ingekuwa sawa. Tungekuwa tumesaidika. Hivyo tu sawa, kiika tusikie. Na usikie kilio yetu, usione pesa. Sikia kilio yetu, usione utajiri. Sikia kilio yetu. Sikia kilio wananchi wa chini. Sikia kilio wananchi wa chini wenye wanakuchagua kakuweka. Tunahangaika. Tunahangaika huku chini. Watoto wanakufa na nyie mtambui. Okay, kwa majina ni Tony. Mimi ni mmoja wa student leaders harvest hapa. Hii barabara imetupea ajali mingi sana. Tangu last year hivi tu karibuni tulizika wanafunzi wetu na ilikuwa ni ya huzuni sana. Haijakaa sana, ajali katendeka pale juu. Leo tena ndio hii imefanyika hapa. Na gari hizi zote ndio tunatumia, abiria zetu, wanafunzi wetu wanatumia hizi magari. Kabisa. We are losing our lives. As comrades we are fighting, especially to the Kenya. Tunaomba tafadhali His Excellency Murkomen, tafadhali. Juzi ulikuja hapa bridge. Akasema hii barabara inafaa kupanuliwa up to date. Yeah, vitu ziliwekwa hapa signboard like nini? Hizo ma signboard kwa black spot zikakatwa, zingine zinakatwa huko hata zisaidii. So tunashangaa. Tutazidi kupoteza maisha yetu ama itakuwa aje? Tafadhali serikali, tunaomba usaidizi wenu. Kwa majina ni Chofre Omara. Mimi mkaacho hapa Ngata Bridge. Tangu huu mwaka tumepata watu kama 200 hapa bridge na tukuza kutakia lessons ya watu, na ni mimi mwenyewe ningependa kusema serikali isaidie watu. Mwingine alikuwa amesema kwamba bara iko hapa chini ya hii highway, kuna mingine hapa chini, saidie ingine hapa chini. Alikuwa anasema wanataka kupanua ikuwe kama barabara ine. Ningependa serikali ingepanua tu rest pita kando na ingine pita kando, kwa sababu hapo ni karibu na shule. Hapa tuko na primary na secondary na institute. So ningependa serikali iingilie ndani kwa sababu ya kusaidia watu. Kama leo hii gari kuna beba watu kwa nyumbani. Wa mama na watoto. Kuna watu wenye wamekufa, lakini hiyo hatuwezi kusema ni ya Mungu. Na hii gari kama gari ingekuwa iko barabara kando kama ile ya Sangoni huko juu, bado wameweka mawe katikati. Hapa watu hawangeumia. So ningependa serikali ningependa serikali hapa bridge hapa watu ni wengi, wanasaidia chini, wanasaidia juu, wanafunzi hapa. Ningependa serikali ingine katikati isaidie watu, hii barabara ipanuliwe kama trailer kando na isingine kando, sababu hapa iko stages kama mbili, ya kwenda town nyingine ya kutoka town. So serikali ingilie hapo na iweze kupanua barabara, at least hii kitu haitakuwa kutoka huko.